I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Countries around the world have now reported more than 1 million coronavirus cases. Prime Minister Boris Johnson has been transferred to the intensive care unit. We will be suspending all travel from Europe. We will meet again. COVID-19 can be characterized as a pandemic. Tuko juu tunapanda na ngoma juu pandami. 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 UN, ILRI, KEMRI, AMREF, KWS, Medical Frontiers, Technology, Warfare, Bio, Sivudu, Kasi za 5G, wapi antivirus, Kaspersky, Norton, Navan, dirisha za vaccine, Bill Gates, Logic Gates, fresh and clean, godliness, ateri dani, alisha sema wanadamu kukosa sanitary tu za moyo, corona mjukuu wa ufisadi, utazoea, tukizuia, ni hao, shengzetu mtu wa miai, si shitol za ebola, SARS, ukimwi, cancer, TB, pneumonia, zika, leprosy, epilepsy, uchizi, no games, pox, yoko wadogo, watu under pressure, na biza board, organs live kwa jamii origins a kirusi question wanalia US Marine nini na black man China virus one bulu chungulia smoke moto imefika no fake news neither WikiLeaks Asanje Kenya Africa Daily ni kusabatisha na guaya progression Magufuli Odinga Kenyatta BBI ijadili afya bora za usoni VVR, dead presidents Wali nusurika, Boris Johnson, corona survivor Atna ngoma juwa pandami Tukwa juu tunapanda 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 Atna ngoma juwa pandami Wase wanaweka WHO na mablet Kumbe ma UFO wametuletea mablek Who came first, the chicken or the egg Kama ni egg mbona bad flu basic leg Wangeita egg flu tuone kama dead Amo aliandisha cancer do tusikuwe na madred Wakaleta meningitis do tuaribi the head Smallpox wakasema iletwe na mabred Bible ikasema give us daily bread Na mashuta wengi ya uskini mabred winner Wanakupiga chokold kama John Cena Mbaka ushindwe kubreathe kama corona Ama George Floyd Kwa ambulance na makorona Ama mlevi yako wine uko koroga Izo mkono mnapiga ma sanitizer Utapata bado ndo mkono za humanizer Ebola ikoteke kasugure energizer Embakasi pipeline uliza ever ready Hadi pimp maukimu inawapiga meldi New cases kwa TV wamepiga eldi Tukwa juu tunapanda Atna ngoma juwa pandami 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 Nation Edge Atna ngoma juwa pandami The share Atna ngoma juwa pandami The information to tap with this pandemic Janga nomia Atna ngoma juwa pandami I'll see you Corona kinjipi Atna ngoma juwa pandami Yeah, mwanadamu mjitu Atna ngoma juwa pandami